The war of words between Deputy President William Ruto and former Prime Minister Raila Odinga over the gold scandal continued, with the DP dismissing Raila's claim that he was whistleblower. Addressing worshippers at the St. Xavier Catholic Church in Naivasha, the second-in-command called for the arrest and prosecution of persons mentioned in the scandal. Rais akaongea na AU na sisi kama serikali tukaunga mkono kwamba former prime minister apatiwe kazi ya mambo ya infrastructure ya Afrika, kazi ya kushughulikia muundo msingi katika bara letu la Afrika. Lakini mimi nataka niwaambie kazi hiyo ambayo alipatiwa haikukuwa na mambo ya madini na mambo ya gold huko ndani. Nafikiri alifika akatekwa nyara na wengine wakamuingiza kwa mambo hiyo ya madini na gold. Ile mimi nataka niwaulize hiyo genge ya watu ambao wamemuingiza huyu jamaa wetu kwa hiyo maneno, wawachane na jina ya rais. Ruto questioned the role of Raila in the issue, adding that he and his cronies who flew with him to Dubai should be investigated. Juzi tumemwona Mwarabu ama tukamsikia Mwarabu akiwa na ghadhabu sababu ya dhahabu yake imechukuliwa na watu hawana adabu, watu ambao wanafaa wapate adhabu kali. That the only way we shall be sure that this fight against corruption is not selective and is not political, we need to see that man who is now going around in funerals and in political rallies talking about how he's a whistleblower. He needs to go record a statement at the DCI and give the investigating agencies the information that he has. Elsewhere in Baringo County, women MPs under the umbrella team Embrace called for toning down of political rhetoric and instead focus on delivering on pre-election pledges. Kwa hivyo leo, hatuna mambo ya siasa, hatuna mambo ya kusema 2022. Ule atafika 2022, siku hiyo amua vile unataka. Kwa sababu, ni maisha tunaomba Mungu atupatie. Ikifika 2022, amri ni yako. Tumekuja kusema amani. Huko Kisumu tumetupa mawe, tuko in peace. Hapa Baringo tunaomba tafadhali tupeni hizo bunduki na ukae in peace. Mimi siko kwa wale wanapiga siasa. Mimi nataka kazi. Na kazi tukipata maendeleo ndo watu wetu wataendelea. Na tunasema Rais Uhuru Muigai Kenyatta afanye wa Kenya kazi. Meanwhile, Gatundu South MP Moses Kuria and Kirinyaga Senator Charles Kibiru have called for disbandment of Coffee Sector Implementation Committee chaired by Joseph Keya, saying that the committee has outlived its purpose. Na tukasikia kuna soko na pesa itakuwa mzuri ya wale wakulima wa kahawa. Ndio tunauliza. Tulienda, tukafuta soko. Wapi hiyo soko? Kwa nini hatukupeleka hii kahama zao yetu huko kwa hiyo soko? Tutapeleka lini ili watu wetu wakulima waendelee kupata kupata bei mzuri ya kahawa yao? Mpaka ile siku ambayo sisi tutasiaga kahawa yetu hapa, tunaweka kwa pakiti inaitwa Kirinyaga Coffee. Hapa hapa. Iende huko kama imesosa siago. Hakuna siku tutapata bei mzuri. Unajua wale watu ambao kama gavana wenu wanasema ati hivyo, mimi nasema haiwezekani. Wanatetea uvivu na uzembe. Speaking in Kirinyaga County, the two lawmakers say the committee appointed with sole mandate to provide strategic leadership in implementation of the coffee subsector reforms had failed. Kevin Washira, Channel News.